Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19 naongea habari za ndoto, tuwafundishe watu kuota ndoto, lakini hizo ndoto tukuziatamie na kuacha kwamba hizo ndoto zinafikia kwenye uhalisi. Anasema Mwanzo 37 mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, na tumuue kuone ndoto zake zitafikia wapi. Kwa hiyo Afrika tuna tabia ya kuua ndoto za watu wengine, hata ndani ya kanisa kuna watu wengine pia na maoni yako au ndoto zako, watu watatafuta jinsi ya kuziua waone kama utafanikiwa. Lakini tuwafundishe watu kuota ndoto kubwa na hizo ndoto kuzifanyia kazi. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa ni mkuu katika familia yake, na Yusufu alikuwa anamuomba Mungu. Na sisi tuwafundishe watu kwamba ili kuatamia ndoto zetu tunatakiwa tumuombe Mungu, tunatakiwa tuishi maisha matakatifu, mambo maisha ambayo hayakusababisha sisi kuweza kutekeleza ndoto zetu. Lakini pia makanisa, wachungaji, watumishi, mtume, manabii, walimu, msiue ndoto za watu wengine, lakini mwasaidie watu kufikia mafanikio katika ndoto zao, kwa sababu yule mtu mwingine anafanikiwa katika ndoto yake na wewe unafanikiwa. Yusufu ndoto yake ilifanikiwa, alikuwa waziri mkuu wa Misri na familia yake haikufa njaa, kwa sababu ndugu wao au ndugu yao alitangulia kule Misri na aliwatengenezea utaratibu wa kupata chakula. Kwa hiyo tusiue ndoto za watu wengine, lakini tuwafundishe watu jinsi ya kuota ndoto kubwa, kwa sababu Mungu tulio naye ni mkubwa, na jinsi ya kuziatamia zile ndoto zetu ziweze kutekelezeka, ziweze kufika mwisho. Kuomba, kuishi maisha matakatifu na kufanya kazi kwa bidii. Asanteni sana kunisikiliza. Kama una maoni, una maswali, tafadhali usisite kuyatoa katika mtandao huu. Asanteni sana kunisikiliza.